If you are a new viewer, kindly make an effort to subscribe to this channel. Take 1 minute and subscribe. Thank you. Yes, hello guys, it's your boy Simon. Are you okay? If you're okay, type up comment section to ambie you okay. Na kama wiko okay, sema you are not okay, tukupigie maombi live bila kubembeleza. Na kama uko okay, God bless the nature. So guys, leo niko na huzuni sana. Niko na huzuni sana leo. Niko na huzuni sana guys. Guys, leo siko in my moods. Siko in my moods. Guys, I need your prayer. I need your prayers, guys. I need your prayers. Oh Lord, I come to you this particular moment. Nasema ni asante ni kwa ajili ya kibali cha maisha. Nasema ni asante kwa kuniongoza, kunilinda, kuwa na mimi kila wakati. Baba, nguvu za shetani, nguvu za giza zinazokuja kuniangamiza hapa na pale, nakemea katika jina la Yesu Kristo zikaweza kushindwa. Baba, tazama maisha yangu naweka mbele zako. Baba Jehova, kile kilitendeka Baba Jehova naeka mbele zako. Nisamee onekana Baba Jehova katika maisha yangu. Kwa sababu ni Jehova mtendaji wa maisha yangu. Lord. Nasema Baba Jehova naeka Chris mikononi mwako. So guys, I'm not okay. Nilikuwa nileza kusafiri, nilisafiri kutoka Nairobi. Okay guys, tuleza kuenda tukaona kisaka na Pastor Ken. Nikacha Pastor Ken Nairobi, so nikaamua nipeleke nani mbio Chris mbio home na niende nione Rose. So too bad, Chris is badly injured. Chris amekuwa injured. Amevunjika mkono. Tulipata kupata ajali. Tulipata ajali Nakuru na Naivasha Highway. Na too bad, cameraman alipoteza maisha. Cameraman aliweza kupoteza maisha, so ni too bad sana, too bad. So, I don't know how nita explain kwa familia yake, sababu nilikuwa nimewaambia ndaenda tuku. So nimejaribu kupigia familia yake, but ni kama wananirushia vijembe, sijui wanataka kunistaki. Oh, nimeua mimi, hata sijui. Guys, pray for me. I need your prayers. Niombeni tafadhali, naomba mwombie. As you can see, niko tu hapa hivi na nimetoka area ya Sin. Guys, na mwana tu nikuja niwaambie kwa sababu it's very painful, inauma sana. Na sijui mimi, I don't know how I'll respond to the family ya cameraman. Alikuwa anaitwa Musa. So sijui nitarespondaje kwa hiyo familia yao, sababu mimi ndo nilimtoa huko. So wenye wakina tuliachana wakina Dangula, head to tafuta tu mtu hapo wa hapo tu karibu kwa kanishikia kamera. Na so niliweza kupata Musa. So Musa ndo ameweza kuenda, ameweza kutuacha. Yo gari ilikuwa na 53 seaters. Na only 12 people ndo wamesurvive. Na kwa 12 people wenye wamesurvive, only 3
ndio wajakuwa injured. Wengi wamekuwa injured na wameinja vibaya, kama nani, kama my bro nani Chris amekuwa injured vibaya sana. So guys, just mtoke kwa maombi, sababu hii jani ni jani nyingine mbaya sana, unaona. So nimeona nikuja tu niwaambie, niwa update at least mweze kujua what's popping, what's going on. Na guys, mimi narudi tu kwenyu nikiomba msaada, kwa sababu for now like mimi ndo nafanisaidia familia ya kina Musa kwenye nisaidia familia ya kina Musa kwenye prayers na stories zote za matanga. Na pia nafaa nipeleke na nio si mwenye, sina pesa bado. Nilikuwa nakimbiza story yangu ya ku kupeleka kwenda kusaidia Rose. Guys, just pray for me. Aje, nimeona tu niwape hii update kwa sababu you are part of my family. Na nyinyi ndo watu mimi nusha nayo pain. Na nimeona hii pain ni share na nyinyi. So guys, that's what's up. Na nafani juu ni juu ni aje ndasaidia hii familia. Kweli, for real nafani juu ni aje ndasaidia hii familia. Go 1 minute in memory of Musa, our cameraman. Mungu ailaze nafsi yake mahali pema peponi. So guys, nitaimba tu kwa wimbo in memory of Musa. Salama roni, ni salama roni mwangu. Salama roni, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, au nionapo giza, Yesu ndiye huwa kimbilio langu. Ni salama rohoni mwangu, rohoni mwangu. Salama roni, ni salama roni mwangu. Salama roni, ni salama roni mwangu. Salama, salama roni, ni salama sa Shindwe. Shinde katika jina la Yesu Kristo. Shinde katika jina la Yesu Kristo. Shinde in the name of Jesus Christ. Shinde in the name of Jesus Christ. Wewe ni nani? Mimi ni Miami. Atoe ni Miami. Mimi ni Miami, nimetumwa. Umetumwa na Miami? Ndio. Kai, guys. Mimi ni mfuasi wake. Nimekuja kupasha habari ya kuwa pia wewe utakufa pamoja na Chris. Kwa hiyo ajali mliponea. Na cameraman wako na waliweza kukufa. Kwa hivyo amebaki tu wewe na Chris pekee yenu. Na lazima tuangamize.
Shindo katika jina la Yesu Kristo. Shindo katika jina la Yesu Kristo. Shindo katika jina la Yesu Kristo. Shindo in the name of Jesus Christ. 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 Shindo katika jina la Yesu Kristo. Shindo katika jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Nasha moto in the name of Jesus Christ. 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 Hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Nasha moto in the name of Jesus Christ. Nasha moto in the name of Jesus Christ. Nasha moto in the name of Jesus Christ. Nasha moto katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. You are powerless in the name of Jesus Christ. You are powerless in the name of Jesus Christ. You are powerless in the name of Jesus Christ. You are powerless in the name of Jesus Christ. Nasha moto in the name of Jesus Christ. Nasha moto katika jina la Yesu Kristo. Nasha moto katika jina la Yesu Kristo. Nasha moto katika jina la Yesu Kristo. Nasha moto in the name of Jesus Christ. Nasha moto katika jina la Yesu Kristo. Nasha moto katika jina la Yesu Christ. Nasha moto in the name of Jesus Christ. Nasha moto in the name of fire in the name of Jesus Christ. Fire katika jina la Yesu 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 Kristo. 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 Fire in the name of Jesus Christ. Fire. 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 Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus. Fire. Fire. Ijakuwa rahisi, ijakuwa rahisi guys. Nahitaji maombi yenu hapa na pale, unajua saa hii ni noma sana. Watu wanasema mimi ndo next. Na Chris. Haezi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako, nasema ni asante kwa kibali cha maisha. Nasema ni asante kwa kunilinda, kuniongoza Baba Jehova. Umeweza kunilinda Baba Jehova japo kuwa changamoto za hapa na pale Baba Jehova kuguza familia yangu. Nakatana nazo katika jina la Yesu Kristo. Tazama Baba Jehova, shetani anayokuja kuinda maisha yangu. Tazama Baba Jehova, shetani anayokuja kuinda maisha yangu hapa na pale. Nakatana nayo katika jina la Yesu Kristo Baba Jehova. Tazama Baba, naleta maisha yangu mbele zako Baba Jehova. Naleta maisha yangu mbele zako Baba Jehova. Tazama Baba Jehova, Baba Jehova. Nataka Baba Jehova kusaidia familia ya Musa Baba Jehova. Nafaa Baba Jehova kusaidia familia Baba Jehova yangu Baba Jehova. Tazama Baba Jehova, nahitaji Baba usaada wako Baba Jehova. Nafahamu bila wewe Baba Jehova siwezi chochote, lakini panapo wewe Baba Jehova nafahamu kwamba kila kitu kinawezekana. Nakuja kinyume na nguvu za shetani, nakuja kinyume na nguvu za giza, nakuja kinyume na nguvu za ibilisi, nakuja kinyume na maroho za shetani. Shetani anakuja kuinda maisha yangu, nakatana naye katika jina la Yesu Kristo. Hataweza kufaulu in the name of Jesus Christ. Nakatana naye, hataweza kufaulu in the name of Jesus Christ. Tazama maisha yangu naweka mbele zako. Maisha yangu naweka mbele zako. Familia yangu naweka mbele zako. Kila kitu changu naweka mbele zako. Nguvu za shetani hazina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za shetani hazina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Maroho za ajali Baba Jehova zinazonifuata Baba Jehova, wamenipangia Baba Jehova njia zingine Baba Jehova za kuniangamiza. Nakatana nazo katika jina la Yesu Kristo. Zikaweze kushindwa, zikaweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Nasema Baba Jehova, mimi sina tegemeo lingine. Jambo tegemeo langu ni wewe Mwenyezi Mungu. Nakuja mbele zako nikiomba msamaha wa dhambi zangu, nikiomba msamaha wa dhambi za familia yangu. Nakatana nayo katika jina la Yesu zikaweza kushinda. Ni katika jina la Yesu safi. Naomba nikiamini. Amen. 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 So guys. So guys, cameraman kuja tu hivi. Songa mbele, kuja tu. Songa hapa mbele. So guys. Guys, as you can see bado niko tu hapa Nakuru Naivasha. Pana sijui panaitwaje. Mimi ni mwana tu nikuja hapa kando niambie mafans, na bado hata mapepo bado wananifuatafuata. Nani mwili ya Musa mpelekwa mochari na nimepigia familia yao kuja wanisaidie wenye kutaenda kuja pia mtoi wao.
So wamekuja na vita mingi. Wananiletea kelele mingi. Oh nini mimi wako nipea ruhusa ya kwenda na mtoto wao. Nilichukua tu mtoto wao sijui kimaksudi nini. Cameraman kuja hivi. Kuja hivi nimulike direct. Kuja songa tu hivi. Pitisha watu wapite. So guys wananiambia nimefanya makosa sana kuchukua nani mtoto wao bila permission yao. So guys ni attack tu niko nayo, lakini na hope everything itakuwa sawa. So keep praying for me, keep praying for my family, na kila kitu itakuwa sawa. On other hand pia nani bado alikuwa amelusen huku chini na Chris, na bado pia saa hii ako na shida amenani, kuna mkono yote mifupa imedislocate. Naona mkono wake mifupa imedislocate. Sizi onyesha hapa juu ni violence, na tena nani ameniambia nisionyeshe kitu yote kwa kwa internet. So I'm trying to avoid some things, but that's what's up. Na mimi sasa hivi nahitaji tu mtu akunikuja tu hadi ani hug kidogo, at least anani naona mtu akuja ni hug tu kidogo anionyeshe like I can do it. Na say I'm at my lowest point, na I need msaada wenyu, need msaada. Sijui nipigie Pastor Ken akuja anisaidie. I'm thinking of something like kama naweza pigia Pastor Ken ama mtu mwingine ama hadi akina Solomon akina nani wakuja anisaidie. Solomon nilimpigia simu akasema naweza come, so hajafika bado. Pastor Ken pia nimempigia simu, so I'm trying to reach out. Na bado pia nahitaji finances hapa na pale, at least ndo niweze kusort hizi mavitu. So guys nikunoma, imeanza kuwa noma sana huku, but everything will be fine. May I hope everything will be fine, but sasa the big question is how will I tell the family of nani? Naona na mimi ndo nilimwambia tu tafadhali kuja ndo nisaidie, waende nisaidie kushika kamera. Naona ndo nisaidie kushika kamera. Na mimi nilikuwa namwambia aombe aombi, unaona. So hii vita ni kama ilimlemea. Too bad. We guys. So just memories of Musa our cameraman. In memories of Musa our cameraman. So guys, pray for me in everything. Let's sing this song in memories of our late cameraman, Mr. Musa. Bele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie. Ewe Bwana unipandishe, Ewe Bwana uninue, kwa imani nisimame, nifane milima yote, Ewe Bwana unipandishe. Nimekaa mahali pa haka kamwe, nizembea, maombi yasikie, Ewe Bwana unipandishe, Ewe Bwana uninue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Ewe Bwana unipandishe. Nafsi ya Musa uiongoze, paka kilele cha hoe, umuongoze paradiso, Ewe Bwana unipandishe, Ewe Bwana uninue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, kwa imani nisimame, nipande milima yote.
Cameraman niko huu. Ewe bwana unipandishe. Ewe bwana uninue. Kwa imani nisimame. Nipande milima yote. Ewe bwana unipandishe. Baba, tazama ni wakati mwingine nasema ni asante ni kwa ajili ya kunilinda. Baba tazama, Baba Jehova, sasa ni wakati mgumu nahitaji msaada wako Baba Jehova. Baba Jehova, naleta familia ya Musa mikononi mwako Baba Jehova. Baba Jehova, naleta uelewa kati yangu na familia yao katika jina la Yesu Kristo. Nima Baba Jehova, mimi sikupanga kwamba ajali itokee Baba Jehova, lakini Baba Jehova inaweza kutokea jinsi imetokea Baba Jehova. Na narudi kwako nikiomba msamaha wa dhambi. Nima pale Baba tumeweza kukosea Baba Jehova, tunaomba msamaha wako Baba Jehova. Uelewa kati yangu na familia ile Baba Jehova, ndo naomba katika jina la Yesu Kristo. Mba tazama pia Baba Jehova, mkono uponyaji kwa Chris Jehova. Tazama Baba Jehova, Chris pia anakuhitaji katika jambo moja ama lingine Baba Jehova. Tazama Baba Jehova, naleta mkono na mleta mkononi mwako. Mungu kaweze kumlinda, kaweze kumtakasa ni kwa sababu ni Jehova. Nguvu za shetani, nguvu za giza nazikemea katika jina la Yesu zikaweze kushindwa. Ni katika jina la Yesu safi naomba na tunikiamini. Amen. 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 Guys, I'll update you what is going on. Wacha nirudi kwa simu. Juu nimekaa hapa sana na I think watu wananingoja. Na nitaweza kuambia what's going on.